Tukiwa kama TIFF TV, TIFF TV tupo kijamii zaidi. Mheshimiwa Waziri, hapa huko ulikuwa bungeni ibidi utoke nje. Mwaka huu. Dr. Samia oye. Waziri wa mambo ya ndani alikuwa bungeni. Kaona simu ya mwenezi taifa katoka. Tunataka chama hiki kiheshimike. Na unapopata vijana mawaziri hawa wanakiheshimu chama, unapata faraja. Sasa kwa sababu umetoka bungeni na sisi hatutaki kuharibu utaratibu wa bunge, naomba kauli yako juu ya wananchi walioko katika mipaka ya mkoa Kagera wanaoteseka na NIDA. Hatua zipi imechukua kama wizara kuhakikisha wananchi wa mkoa Kagera na wilaya zake wanapata vitambulisho vya NIDA, wanaishi katika nchi yao, na kuendelea kumwombea Dr. Samia mwenyekiti wetu wa chama maisha mema na utawala bora, kwa kuwa wao nao pia wana amani. Naomba kauli yako. Asante sana, asante mwenezi. Nakushukuru kwanza kwa kunipigia simu kutoka ufanuzi. Kimsingi, kwanza wananchi naomba wafahamu kwamba tatizo la changamoto la vitambulisho vya NIDA Mama Samia amelimaliza. Tatizo kubwa ilikuwa ni mambo mawili. Ndio. La kwanza ilikuwa hatujamlipa mkandarasi. Ndio. Ambaye ndiye aliyo contract ya kuzalisha kadi. Ndio. Za vitambulisho. Ndio. Hiyo kazi mama amefanya. Na imeshakamilika. Ndio. Jambo la pili ilikuwa ni kulipa fedha kwa ajili ya kununua kadi hafi. Ndio. Bali zile kadi za tunabitu zinunue kutoka zitengenezwe nje ya nchi. Ndio. Bado tujakuwa na teknolojia ya kutengeneza hapa nyumbani. Ndio. Kwa hiyo katika bajeti ya mwaka huu ambao tunamaliza nao. Ndio. Sio huu uliopita. Ilitengwa shilingi bilioni 42.5 na Mama Samia amezitoa zote. Na zote tumeshalipa. Bilioni na kadi hizo bilioni 42.5. Bilioni 42.5. Na zote zimeshalipwa. Ndio. Kwa hiyo hivi tunapozungumza mpaka takwimu za leo. Ndio. Tayari kadi ambazo zimeingia nchini. Ndiyo. Ni kama milioni 5. Ndio. Na kwa maana hiyo tuna jumla ya Watanzania milioni 16 na kitu. Ndio. Ambao tayari sasa hivi wana kadi. Safi. Kati ya Watanzania ndio milioni 22 ndio ambao wana zile namba za utambulisho. Ndio. Kwa kuna watu ambao walikuwa na namba za utambulisho. Ndio. Lakini hawana kadi. Sawa. Mama Samia amelimaliza tatizo hilo, na tutakapofika mwezi wa 12 ndio tunakwenda kuhakikisha kwamba kadi zote zimeshakuja nchini. Ndiyo. Na watoto wamepata. Na hivi juzi ndio mimi binafsi nilifanya zoezi la ugawaji wa kadi kwa mpigo kwa mara. Nilianza tumesema mikakati yetu tunaanza mikoa ya mpakani. Sawa. Kwa tumeanza Mara, alafu tunakuja Kagera karibuni. Ndio. Kwa hiyo wananchi wa Kagera watapata kadi zao wote waliokuwa na namba za utambulisho. Ndio. Wote katika muda mfupi unaokuja, kwa sababu kadi hizo zimeshaingia nchini. Safi. Hilo la kwanza. Ndio. Lakini la pili ni kwamba unapokuwa na namba ya utambulisho. Ndio. Tumeshaelekeza taasisi zote za umma na binafsi kutozuia wananchi kupata huduma zao. Kwa mfano huduma za TASAB, huduma za bima, huduma za mikopo ya juu. Kwa sababu kutokuwa na kadi si makosa yao. Ndio. Kwa hawastahili kuzuiwa kupata huduma. Wapewe huduma kwa kutumia nambari za utambulisho. Sawa. La tatu. Ndio. La tatu, kumekuwa kuna malalamiko baadhi ya wananchi ambao wanaishi mipakani. Ndio. Na watu wa vyombo vya usalama kwa kushirikiana na NIDA. Ndio. Wanasema wakati mwingine inakuwa tabu kutokana na mwingiliano wa wananchi wa nchi za jirani. Ndio. Kulimaliza zoezi kwa haraka, kwa sababu wanahofia wasije wakawa watu ambao si raia kadi zenye utambulisho wa uraia. Ndio. Na wakati mwingine ikasababisha hatari za kiusalama katika nchi yetu. Ndio. Kwa hiyo wananchi wa mipakani wamekuwa wakipata shida kwa kucheleweshwa kupata huduma ikiwemo kuhakikiwa. Ndio. Jambo hili tumetoa maelekezo mahsusi. Ndio. Kwamba ni kweli tunahitaji kuangalia usalama wa nchi yetu, ni jambo la muhimu tunafanya hiyo kazi. Lakini kazi hiyo lazima ifanywe kwa haraka. Sawa. Kuzaliwa mpakani sio kosa. Ndio. Wakati mwingine mtu anaweza kuwa amezaliwa mpakani akahukumiwa tu kwa sababu kuna watu wengine wanafanya vitendo wa nchi jirani ambao sio sawa. Lazima ile sio kosa lake. Yeye ni raia ambaye ana haki kama raia mwingine waseme yote. Kwa hiyo hakikisha tunaharakisha zoezi lile ili wenye haki zao za kupata zile kadi na utambuzi waweze kupata haraka. Jambo hilo tumelifanya kwa kuweka mikakati mahsusi ikiwemo kwanza. Ndio. Hivi karibuni tumepata ajira ya vijana ambao wameingia NIDA. Ndio. Tumehakikisha kipaumbele cha kwanza tunapeleka kwenye mikoa ya mipakani pamoja na kuimarisha mazingira na vitendea kazi kwa ajili ya kufanya shughuli hiyo. Kwa hiyo niwaombe sana wananchi kwamba Mama Samia Suluhu Hassan ameshikilia chao katika maeneo yote matatu na tumeshapatia ufumbuzi. Katibu mkuu mwenezi, katibu mwenezi wa chama, ndugu yangu Makona. Ndio, ndio. Mimi nakushukuru sana na nakupongeza pamoja na timu ya Chama cha Mapinduzi mliokuwa hapo huko. Shukrani. Nafanya kazi nzuri ya kuwasikiliza wananchi na sisi kama serikali ya Chama cha Mapinduzi. Ndio. Ambao nyinyi ndio mlio ilani ya serikali hii kwa kupata ilani ya Chama cha Mapinduzi. Ndio. Tunafarijika sana tukiona viongozi kama nyinyi ambao mnakuwa karibu wananchi kusikiliza kero zao na sisi wakati wote tuko tayari kuweza kutoa maelekezo na kupokea maelekezo na kutoa ufafanuzi wa jambo yote linalohusu katika wizara zetu. Nakushukuru sana. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani. Basi rejea bungeni Mheshimiwa Spika si akakupiga adhabu, lakini kazi hii na uhakika unaiweza, na hakikisha wananchi wa mipakani kama ulivyoweka kipaumbele wanapata huduma ya kwanza, lakini la pili kutimiza yale ambayo chama kimeelekeza kama ambavyo umekiri. Tunakupongeza na kukushukuru, tuko pamoja na wewe. Asante sana. Tukiwa kama TIFF TV, TIFF TV tupo kijamii zaidi.